News. Mwanasiasa mkongwe mwenda zake John Kin atazikwa siku ya Ijumaa baadae wiki hii katika shamba lake huko Namanga iliyoko katika kaunti ya Kajiado. Siku ya Alhamisi wiki hii atafanyiwa sherehe za kitamaduni kwa sababu alifariki akiwa amefikisha umri wa kutambuliwa kama mzee katika jamii ya Wamasai. Wabunge na viongozi wa Kimaasai walifika nyumbani kwake katika mtaa wa Karen hapa Nairobi kuifariji familia yake. Leo tumeanza mikutano ya kamati rasmi na tumeanza kupangilio, na ilikuwa maombi yake na maono yake ya kwamba hakutaka siku zake za mazishi ziwe ndefu. Aliomba kwamba ifanywe haraka iwezekanavyo. He used to speak his own mind. He never wavered or called a big spoon. He called it by the name. Tunahimiza wale viongozi ambao wako sasa na sisi vijana ambao wanaingia kwa hii usiasa, tuige mfano wa mzee John Kin ndio tujenge nchi pamoja.